akasema kuna dawa ameandikiwa. Alikuwa na shida ya kwenda haja kubwa, alikuwa na complication na ikamsumbua for almost 2 weeks na ana hiyo dawa, na mimi sikuwa na pesa. Sasa time yenye nilipata kitu 400 ndio nikaenda kwa daktari nikamuuliza hii medicine pesa ngapi, akaniambia 350. Nilitoka tu job nikapita nikachukua dawa nikaletea Eunice, nikamwambia tu pelekea daktari akuweke, at least hiyo shida ya kwenda haja ipungue. Na mambo vipi wapenzi na watazamaji wa The Kims Online TV? Niko na Moz Media, niko na Waweru, na the reason tunafanya this interview na Kiswahili ni wale watu tuna host hapa. Sio kitu ya Ukambani tu peke yake, ni kitu ambacho lazima kifikie kila mtu. So that's why tunaifanya na Kiswahili. So we have Meshack Mwenge hapa na tuko na mgeni wetu. So atakuwa anatuelezea the ile sababu ambayo yeye yuko hapa. Mwenge. Naitwa Meshack Mwenge and hapa tuko Mama Lucy. Kuna huyu mama mwenye anaitwa Eunice. Mwenye nililiitwa, actually someone alitutaga kwa Facebook. Akasema kuna mama alidischargiwa hapa na ako depressed. Hiyo ndio word niliona. Juu alishindwa kutoka, ako na bill na ameshindwa kuilipa. So akatuambia tukuje tumsaidie. So that's why we are here. Tumelipa bill yake na tumeprocess in the next few minutes ataenda achukue mtoto atoke. Wacha tupige story naye. Mama, habari yako? Nzuri. Wewe ndo tunakuita nani? Naitwa Eunice Wangeshi Kieria. Umekuwa Mama Lucy. Hebu tuelezee vipi ulijipata aje Mama Lucy? Ama umekuwa na shida gani ndio ukajipata hapa hospitalini? Okay, mimi nilikuja hapa Mama Lucy kujifungua. Nilikuwa mjamzito, nikakuja hapa on 12th of July. Ndio nilikuja kujifungua, but after kujifungua nikakuwa nilikuwa na shida ya roho ya ambayo nimekuwa na kutoka last year April. Nilijaribu kutreatiwa but ndio kosa kifedha sikuwa nimepata matibabu. So hiyo ndio ilinifungia hapa kwa muda, nikichunguzwa na madaktari ndio wajue vile nitasaidika. But all through after that bado nikashikwa na shida nyingine ya constipation ambayo ilinisukuma for 2 weeks bado nikitreatiwa, nikitibiwa na madaktari hapa na pale, na ndio ilifanya hata nikakuwa nimekaa sana mpaka bili ikakuja juu zaidi kuliko vile nilikuwa natarajia. Kama muda wa miezi mingapi ukiwa hospitalini? Kutibiwa nilitibiwa kwa muda wa wiki 3, but nikapewa discharge on 1st August, na all that time nimekuwa discharged in juu ya kukosa bili. Kwani bili ilikuwa kama ya shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 1,050, karibu 1,051. Labda wale watu wa karibu na wewe ilikuwa vipi? Hawaku kusupport ama ulikuwa unafanya kazi? Mimi sikuwa nafanya kazi yoyote, manake wakati nimekuwa mjamzito nimekuwa tu mgonjwa all through from miezi 4. Nimekuwa tu mgonjwa hapa na pale. Sio nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiliwa nikaacha, nikaendelea tu kukaa penye nilikuwa nafanyia kazi, nikapewa na mwenye nyumba nikae tu mpaka nijifungue juu hata yeye alielewa shida nilikuwa nayo. So sikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya vibarua tu hapa na pale. Umekuwa mjamzito, baba mtoto yuko wapi? Alitoweka tu wakati tu nilipata mimba, alitoweka, sikujua mahali alienda. Ilifikia vipi mpaka ukamreach out Meshack Mwenge? Okay, kupatana na Meshack ilikuwa through a friend. Tulipatana naye pia nikimwomba usaidizi, akaniambia Are you Esther? Karibu. Nikakutana naye nikamwelezea shida zangu, na amekuwa king'ang'ana sana vile nitasaidika. Ndio at last akaniambia amepatana na Meshack, na ndio akaniconnect na yeye. Meshack akasema atakuja anilipie bill nitoke huko. Nikirudi kwako Mr. Meshack Mwenge, the CEO Mwenge Foundation, tunaona kazi ushaianza tayari na tunajua you have an event ya kulaunch the initiative ama the foundation. Kuna mtu atajiuliza kwa nini umefocus sana na other tribes na sio Ukambani?
Of which wetu nakujua wewe kama mtoka Ukambani. Focus na Ukambani peke yake. Hapa ni kusaidia binadamu. Na unaweza pata kesi kama sasa mimi kesi yenye nimepata kesi yenye si ya Ukambani. Na ukisikia mama alikuwa amekuwa akitaka usaidizi, nikikataa kumsaidia nikingoja nisaidie Mkamba nitakuwa nakosea. Mimi nitakuwa nasaidia mtu yoyote mwenye na niko na uwezo wa kumsaidia, kwa sababu Mwenge Foundation haiko Ukambani peke yake, iko Kenya mzima. Kwa hivyo si ati niko sitakuwa tribalic ati nitasimama na Mkamba peke yake. Hapana, nitasimama na mtu yote Kenya mwenye tunaona tunaweza msaidia. Mama amesaidika, ametoka hospitalini, kuna bills ambazo lazima mtoto akule, lazima avae. Wewe kama mmesha kumwengei, mipango iko namna gani? Sitaki kusema foundation yangu itakuwa after kutoa hospitali inafuatilia. Nikijaribu kusema hivyo nitakuwa nakosea, kwa sababu mimi nataka kutokuwa na rescue, either ni kurescue kwa hospitali ama nilipe utibiwe, hiyo mambo ingine. Na kama kabisa tutakuwa tunaangalia kama issue yako ni issue inaendelea, si issue inaishi saa hiyo, tutakuwa tunakulipia NHIF, tunakulipia kama miezi tatu, wewe unaendelea at least hiyo shida, baadaye unaendelea kufanya nini, unafuatilia usaidizi kutoka hapo. But after hii sisemi nitakuwa na facilitate, but definitely tutapatia mama kitu kidogo yenye ataenda aende at least aanze nayo, anunue chakula nayo. We have to do that. Yes. Mesha kama kusaidia, umetoka hospitalini. Okay. So far so good. Matibabu umefikisha wapi? Okay. Matibabu yangu upande wa moyo sikutibiwa. Juu walikuwa wanataka pesa cash ambazo sikuwa nazo. So bado ile shida ya moyo haijajulikana vizuri, juu ilikuwa inafaa kuchunguzwa kwa kini zaidi, kwa nini zaidi, yani ilikuwa inafaa kuchunguzwa zaidi ndio waweze kujua ni nini, maanake moyo ulikuwa unafura saa zingine na nalemewa kupumua kabisa, saa zingine na ganda mwili. So hiyo ndio ilikuwa inafanya wanichunguze zaidi, but kulingana na vile waliniambia wanataka pesa cash, sikuwa na msaidizi yeyote. Mimi sina familia hapa Nairobi, familia yangu iko mbali, ilhali pia hawana uwezo na mambo zingine mingi ambazo sizi shida nikisema hapa, na hiyo ndio ilisababisha nikalemewa. So shida ya moyo bado iko, sijatibiwa bado. So niliwaambia nitatibiwa baadaye after nimetoka hapa. Mtoto ana kama miezi mingapi? Mtoto wangu na wiki saba sasa. Leo ndo anafikisha wiki saba. Uko na message gani kwa Meshack Mwenge Foundation? Okay, kitu nitamwambia ni mwanzo ni kushukuru Mungu, na nimshukuru pia kwa kukubali kutumika na Mungu na kukubali wito wa Mungu mwenyewe. Tena nimwombe Mungu ambariki na mzidishie zaidi. Kabisa kabisa nimeshukuru. Mimi moyo wangu, hata kama sina machozi kwa macho, moyo wangu na machozi, na si machozi ya huzuni, ni furaha zaidi. Manake amenilesku mahali nilikuwa nimelemewa kabisa. Olidi, nilikuwa depressed. Hata naweza sema nimeishi kumsumbua nikimwambia niko depressed kabisa. Mpaka hata kuna siku nimemwandikia message anakaniambia hapana Eunice. Nilimwambia mimi mali imefika, hata naweza acha huyu mtoto hapa juu. Naona kama ni ndio mtu anafanya niteseke hivi vyote. Akaniambia hapana, usimwache. Wewe vumilia tu. Siku ya Mungu ikifika, imefika. Na ndio imefika leo. At last mimi nitaenda nyumbani na mtoto wangu. Na nashukuru sana Mwana Meshack. Mungu akubariki na kuzidishie. Kazi unayofanya ni kazi nzuri, na Mungu ataprovide kwa kila njia na kila hali. Na kuombea mema, uzidi kufanya kazi njema na kushikilia wale ambao hawajiwezi. Hiyo ni kazi nzuri na najua Mungu hatawahi kuachilia. Meshack, you have an event. Ongelesha. Niko na event tarehe 9 mwezi wa 11. Yetuakuwa tuna launch hii foundation sasa, ndio tuingie ground vizuri. So waje nikaribishe kila mtu. Tutakuwa pale Syokimau, Garas Garden, tarehe 9 mwezi wa 11. Kabla tumalize, nataka tuongee na ule msichana. Huyo amenitafuta sana na kwa bidii.
ametutafuta sana, huyo ndiye ameng'ang'ania Esther mpaka leo. Kuja hapo na mwingi. Yes, habari yako? Nzuri sana. Wewe ndo tunakuita nani? Esther James. Esther James. Yes. Wewe ndo ulituma mama kwa mwenge ama wewe ndo ulitafuta mwenge? Mimi ndiye nilitafuta mwenge. Yes. Finally ulipeleka ujumbe kwa Meshack Mwenge Foundation. So far so good. Tunaona achievements, tunaona matunda. Yeah. What do you have to say about that? I'm very happy. Meshack Mwenge, sijui niseme nini. Acha Mungu tu akulipe. I'm very happy because finally a stranger has become my friend. Na furaha yangu ni kuona akismile. Na nilikuwa naumika sana kwa moyo wakati ananiambia anataka kuacha mtoto atoroke sababu ya bill. But I thank God for Meshack. Meshack, nimekusumbua sana na simu, but thank you so much. Thank you. Una bidii na pia you are patient. Yeah, nimetia hiyo bidii sababu ya huyu mama. Ni mama mwenye sikuwahi mjua, but hii shida imefanya nimjue. And I'm very happy for her. And I wish her the best. Hata Meshack Mwenge, Mungu akubariki kabisa na akupanulie mipaka yako. Yeah, I'm the happiest. Yes. Tukimalizia mama, uko na ujumbe gani kwa wale wa mama wengine ambao labda wanapitia hiki ambacho wewe umeweza kukipitia? Okay. Mimi kitu naweza ambia mtu ni usi give up. At last mimi nilikuwa nime lose hope kabisa na nikaona mimi sasa maisha yangu ni hapa tu. Hata wakati nilikuwa nasumbuka sana, mimi kitu ilikuwa inanisumbua, ilikuwa imefika mahali naona sasa hapa nitakuwa nyumbani. But mwishowe nimejua Mungu, hakuna kitu Mungu hawezi fanya na hakuna mtu ambaye Mungu hawezi tumia. Esther Siati namjua sana. Tulipatana pia nikiwa na shida, nikamwomba usaidizi through Facebook. Siati ni kujiona tunajuana ile sana, but amekuwa rafiki yangu. Yes. Amekuwa rafiki yangu wa karibu. Na nani alikuwa na facilitate hapa ama hapa mtumiangi pesa? Tunatumianga ndio sasa Esther. Esther ndio nimekuwa nikisumbua sana. Hiyo basi ni ya hapa hospitali. Eh, hii ni hapa hospitali. Kwa hiyo jacket. Ama hata uniform. Hii ni uniform ya hospitali. Yeah. Maternity ward. Kwa hivyo Esther ndo amekuwa akikusaidia hapa kule hapa kule. Eh, huyu ndiye amekuwa kama mzazi wangu hapa. Yeah, the first time sasa nikikosa kitu ya kwanza napijanga Esther, namwambia Esther sina diaper. Esther sina dawa. Hiyo ndio nasumbua. Kuna siku alimtumia football anunue pampa. Sasa kwa vile alitext kwa platform yangu alikuwa anasema asaidia kwa mama Lucy hata ana pampas. Sasa si ndio mara ya kwanza nikakuja nikamletea pampas ile dogo. Then within some nimekuwa tu nikimshughulikia, akiniambia ana pesa. Siku nyingine akasema ana pampas, nilimtumia 40 bob huyo. Nikamwambia tu nunua, si eti mimi niko na uwezo, but niko na hiyo roho ya kusimama na watu wenye wako na shida. Na nimefurahia sana hii issue imeenda through. Hata kwa page yangu amekuwa akiniuliza Eunice ametoka osi, nashindwa nitawaambia aje. Naye boss hapa ako very busy. Sasa nashindwa nawaambia aje, but I'm the happiest today. Wow. Yeah. Tukimalizia Eunice, in the next few minutes utakuwa unatoka hapa hospitali. Yeah. Unaenda wapi after hapa? Okay, nikitoka hapa nitarudi tu mahali nilikuwa naishi. Although acha niseme sio kwangu. Nilisaidiwa na mtu wakati niligonjeka, akaniachia nyumba ambayo alikuwa anafanyia kazi ni ya familia zao. So alikuwa ana reparent, but ilifika mahali akalemewa pia yeye. Lakini aliniambia vile nimejifungua atanipia 1 month. Mm-hmm. Then nilikuwa nimejipanga. Yeah. So nikitoka hapa nitaenda tu huko nikae maybe for the next 1 month tu. Yeah. Nikuwa nikitafuta na kitu ingine ya kufanya. Labda watu usema mtoto uzaliwa na kisho. Labda kama mtoto ni kijana ama kama ni msichana, labda utamuita jina la Mwenge ama unaendelea kama inakuanga. Ama tayari ashapewa jina. Ama ashapewa jina tayari. Mtoto asijampa jina. Bado unafikiria. Okay, Eunice, tukimalizia, kuna mtoto atawatch story na itamtouch.
unaweza labda ukawaachia namba zako za simu, labda kuna mtu anataka kununulia mtoto maziwa, kuna mtu anataka kununulia mtoto pampers, labda kuna mtu ako na job anaweza kukuitia tu, at least uka keep maisha. Unaweza ukapatia namba zako? Okay. Kwa mtu yoyote anaweza taka kunisaidia ama hata kunitia kazi, mimi hata mkinipea kazi ya nyumba, bora mtu anipee na mtoto nitafanya tu. My number ni 0715-494-815. 0715-494-815. Eunice Wangeshi. Labda wenye watakuwa wanatuma M-Pesa, umesema inaleta jina gani? Maana najua ni wengi wanatazama hii video na lazima watafanya kitu. Okay, jina italeta Eunice Wangeshi Kiarie. Okay. Yeah. Wow, Mwenge, do you have something to add on that? I'm okay. Tumeshukuru. Na nyinyi pia mmefanya vizuri kukuja. Mmenishikilia vizuri. Na hii foundation si yangu, ni ya kila mtu. Na watu wenye wanaweza support Mwenge Foundation wamekaribishwa. They are welcome. Yeah. Wow. Na kama labda mtu akona shida, labda anaweza kukuricha ama wewe ndio utakuwa una choose zile watu sasa huyu alitafuta Facebook, niko na platform okay. Ya Facebook yeah. So wanaweza wakakuricha, wanaweza niche kwa Facebook okay. So guys, that's enough for today. Bye bye.